Matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu kwenye kipindi chetu cha Rumba na Siasa. Lakini leo tutakuwa tunaanza moja kwa moja na mambo ya siasa ambayo zinapigwa hapa katika taifa letu la Kenya. Na leo mtazamaji, tutakuwa tunaanzia moja kwa moja katika kaunti ya Meru, na pia tutakuwa tunaelekea moja kwa moja kule maeneo ya magharibi mwa Kenya, tujue siasa za West zinapigwa namna gani. Kama kawaida, karibu sana, hii ni Bambika Media 254. My name is Peter Nyongesa, na remember to subscribe, to share and also to follow. Kama unaniwatch kutoka TikTok pale, naomba uweze kunifollow pale @Peter Nyongesa official ama Peter Nyongesa 254, tuweze kuandamana pamoja hadi mwendo wa kule mbeleni. Mtazamaji, leo Fred Matiang'i ambaye pia ni kiongozi wa chama cha Jubilee na pia ni mgombea wa kiti cha urais katika mwaka 2027 ameweza kutua kaunti ya Meru kwa ziara ya siku 4, na Fred Matiang'i ameelekea kaunti ya Meru ambapo lengo lake na pia madhumuni yake ni kuhakikisha kwamba anafanya kampeni za kuweza kumsaidia yule ambaye ni Mheshimiwa Peter Munya ambaye ni mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Meru mwaka 2027. Na akizungumza leo akiwa kule maeneo ya Meru ama kaunti ya Meru, Fred Okengo Matiang'i ameweka wazi kwamba sasa hakuna haja ya kuweza kujenga ikulu ndogo kule kaunti ya Meru wakati ambapo wakazi wa Meru wanapitia hali ngumu ya kiusalama, na anasema kwamba wale yake ya kuweza kujenga kituo kama hicho, basi ingekuwa vyema kabisa iwapo wale ambao ni wakazi wa kaunti ya Meru wangeweza kushughulikiwa masuala ya usalama badala ya kuweza kujenga kituo ambacho hakitaweza kuwasaidia. Lakini mtazamaji, kwenye video hii nataka niweze kukujuza na nikueleze mambo ambayo imefanyika kule kaunti ya Meru. Kaunti ya Meru tuko na viongozi wawili ambao wanamenyana sana kwenye kiti cha ugavana. Kiongozi wa kwanza ambaye nitamtaja ni yule ambaye ni Mheshimiwa Peter Munya ambaye aliwahi kuhudumu kama gavana wa kaunti ya Meru, lakini sasa Munya pia analenga kuweza kurejea ambapo atatumia tiketi ya chama cha PNU kuweza kuania nafasi hiyo. Kiongozi mwingine ambaye pia anaangaziwa kwa undani sana ni yule ambaye ni Mheshimiwa Mithika Linturi ambaye ni Secretary General wa chama cha DCP. Lakini mtazamaji, licha ya kwamba hao viongozi wote wako mrengo wa upinzani, ni kwamba mambo leo yamekuwa tofauti zaidi, ambapo wakati ambapo Fred Matiang'i ameweza kutua kule kaunti ya Meru, tumeweza kushuhudia yule ambaye ni Mheshimiwa Mithika Linturi hajaonekana kwenye mkutano huo ambao unaongozwa na yule ambaye ni Mheshimiwa Peter Munya, ambapo sasa yule ambaye ni Mheshimiwa Mithika Linturi ameweza kuondoka moja kwa moja na kuelekea kule maeneo ya Wamunyoro kuweza kuhubiri injili ya Rigathi Gachagua. Hii inaashiria kwamba kuna mgawanyiko mkubwa upande wa upinzani, hasa kaunti ya Meru, ikizingatiwa kwamba yule ambaye ni Mheshimiwa Peter Munya analenga kiti hicho cha ugavana na pia yule ambaye ni Mheshimiwa Mithika Linturi pia analenga kiti hicho. Bila kusahau, jana tumeweza kushuhudia pia chama Jubilee kiliweza kumtangaza yule ambaye ni Mheshimiwa Kinoti Marete kuweza kuania kiti cha ugavana kutumia tiketi ya chama cha Jubilee, na wengi wanasema kwamba iwapo wale ambao ni viongozi wa upinzani kaunti ya Meru wataweza kufanya makosa makubwa, basi itakuwa vigumu sana kwa viongozi hao kuweza kunyakua kiti cha ugavana katika kaunti ya Meru. Mtazamaji, kwa maoni yako, unahisi kwamba ni nini haswa ambacho kimefanya Mithika Linturi kukataa kuhudhuria mikutano ambayo inahudhuriwa na viongozi kama Peter Munya na Fred Matiang'i, na kwa nini Linturi ameamua kuelekea kule maeneo ya kule Wamunyoro badala ya kuweza kuhudhuria mkutano ama kuhudhuria ile rally ambayo imepangwa na yule ambaye ni Mheshimiwa Fred Matiang'i na pia yule ambaye ni Peter Munya? Naomba tu uweze kunijuza kwenye comment section, na pia uniambie kama wewe ni team Laing'o ama wewe ni team captain pale na mzungumzio yule ambaye ni Mheshimiwa Mithika Linturi. La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254 ili uweze kupata habari moto pindi zinapotukia. Mimi naitwa Peter Nyongesa, tupatane wakati mwingine. Mengi ambayo yanafanywa na serikali, hata ukiangalia pande hii ya Meru, like now taking part of Mount Kenya Forest hapa Meru kujenga State House, mambo ya kushangaza sana. I would like to ask, for example, His Excellency, our President and the government of the day. It's very simple. I'll advise them, use that money that you are going to build a State House in building an ultra-modern military training facility to create a buffer zone between Isiolo and Meru to protect our people who are attacked every day and the card rustling that is going on there. What is priority for you? To protect the people of Meru ama kuangalia starehe ya wakubwa? In any case, by the way, I don't think we need an additional State House even in Meru. Unajua zamani, when we were building these state lodges and state houses in other places, hatukuwa na mahoteli kama hii,
hatukuwa na means ya kwenda huko wakati huo. Saa hii our Air Force flies the president in the Agosta helicopters from State House Nairobi. He will be in Meru in 40 minutes or 45 minutes. Why do you need a state lodge here? Unaweza kucha hapo ukae na watu, starehe, uongee na watu, na ukimaliza kuongea nao ukitaka kulala. This is not the 1963 or 69 when we were having state lodges. Now we have beautiful hotels, private investments that have been done in various parts of the country. Let us make use of them and give them businesses. So instead of pouring the amount of money they would like to pour in doing something like that, that is unwise. They should spend those resources in constructing a crack unit training facility in all these places like Buri, where there are serious challenges, where our people are being killed every day. That's what I would do if I was president. That's what I would use the resources for. I would not use them to build a state lodge. I would not hive part of Mount Kenya forest to build a state lodge. I would use those resources to build an ultra-modern military training facility to provide a buffer unit that secures the people of Meru. 144 people have been killed here because of cat rustling and so on.